katika process ya kuongeza walimu wa nasari. Na mbali na hapo pia tulipoingia tulipata shida kwamba zile ICD kwanza ilikuwa kuna zingine zimejengwa lakini hazina hata madesa, hata viti wala meza. Walimu wako pale hawana hata kitabu wala kalamu. Sasa pia tunataka kujitahidi kwa kipindi kidogo ama muda mfupi tuziequip zile ICD tuweze kupeleka vifaa vya kutosha na wale walimu ambao wako pale. Lakini tabia ya wazazi ya kuongeza kutaka kukimbia majukumu wao wakuwea isiweko. Si tabia nzuri. Mwalimu afundishe. Yeye mwenyewe mwalimu una wanawe pengine humtoko huko nyumbani. Kisha wewe wataka mwalimu atoke skuli aende klasi aende mpaka nyumbani huyo mwana asikii. Mwana wa chumba cha tatu amekushinda. Sasa kazi yako kishindo utafanywa na nani? Tupunguzie walimu kazi. Kwa hivyo wazazi tuwajibike, wakati pia wa kuambiana maneno pengine kubembelezana pia sio wakati. Wazazi wawajibike. Huwezi kuniambia kwamba wewe mwanao chumba cha tatu ama chumba cha pili mwana atakuvaa nguo haisi lakini amekushinda. Wataka nyanya mwezi kiwa amekushinda huo. Kwa hivyo bana, kila mtu afanye jukumu lake inavyotakikana. Ndio ikifika pale skuli na sisi nao tunaweza kumshika mwalimu koo kumwambia mzazi amefanya jukumu lake, lakini wewe mwalimu nao umezembea kwa jukumu lako. Kwa hivyo wazazi tushirikiane sana. Na wazazi wafanye majukumu yao kama wanavyopaswa aidha na sharia ama hata kama si sharia lakini ni majukumu ya kimaumbile. Kwamba mwanao umezaa, wengine sisi unaona umezaa kwa matumbo yangu, wengine sikuzae, lakini mwanao. Ulivyomzaa ulimzaa. Kwa hivyo asikushinde. Walimu, mimi nasahau kwa walimu ni moyo. Sisi tunajuana kama alivyosema County Director of Education kwamba hata mimi pia niko huko. Angalia jukumu lako sana la kufundisha. Walimu wetu wa upande huu tuaivana, tumetoka kwenye siasa. Karibu walimu 80% wote walikuwa mistari ya mbele kwenye siasa na kwenye ngoma na kwenye vibaraza. Mimi nataka kusihi kwamba ilikuwa ni wajibu wako, ilikuwa ni haki yako kumpigia kura unayemtaka ama kufanya kampeni, lakini kwanza katika kampeni pia msiiweke mbembe sana. La kwanza. La pili, hata kama uliiweka mbembe, mambo alipokwisha, shirikiana na wale viongozi ambao wapo. Kwa hivyo napenda sana kuhusia marafiki zangu walimu kwamba sisi ndio vioo katika jamii. Tukienda kule tuelimishane, tuambie watu kwamba wakati wa masiasa ulikwisha, sasa ni wakati watu kushirikiana ili kufanya ama kutekeleza majukumu yao. Alafu na vitabu tu mbalimbali za apate na walimu walikuwa wanasoma ambao nilifuata kwa alama nzuri wastani na mipaka ya taifa la Kenya.